Watu wa Baringo Mlembe. Shamige. Mimi naitwa Emmanuel Wangwe, mjumbe wa Navaholo kule Kakamega County. Your Excellency, mimi nakushukuru sana. Vile mwenzangu amesema hapa, mimi vile vile ni mjumbe wa ODM. Na katika serikali iliyopita mimi nilikuwa kiranja. Lakini Mheshimiwa Rais, leo hii nimekubali nitembee na wewe pamoja, tuone inchi naenda mbele pamoja. Ile menileta hapa ikiwa ni kununua mbuzi. Nitapata mbuzi kidogo nipelekee watu wa Navaholo. Na Your Excellency, kabla nikubali kutembea na wewe, niliweza kufuata nyayo zako. Na nyayo zako, Your Excellency, ni kanisa. Wewe unapenda Mungu, na niliweza kusoma verse moja kwa Biblia ambayo ningependa watu wa Baringo niwaache nayo. Roman 13 verse 1. Ambayo inasema uongozi vile unapangwa kutoka kwa Mungu. Na wewe ndio perfect example ya yule mtu ambaye amepeana kwetu na Mwenyezi Mungu. Na mimi nikiwa mjumbe wa ODM, nikiendelea kukataa mambo yako, kuna Roman 13 verse 2. Inasema yule mwenye amewekwa pale na Mwenyezi Mungu, ukimpinga utapata kiboko kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kabla nipate kiboko, Your Excellency, wacha tutembee pamoja, inji songe mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Let me recognize the presence of